Mama ntilie huyo. Mimi mwenyewe. Na vile? Oh, anakwaje? Ngie tapati tano. Hey madam. Naongea na kamanda hapa. Nataka mnoku. Ah, tapati, angalia pesa ya Kenya hiyo baba. Naiona. Pesa babu K hiyo. Chukua pesa hiyo madam mwanzo. Niangalie change fast, change kwa change ama na kwenda sasa hivi. Na njoo angalia mida hii mama wewe. Fast, nenda huko. Nenda fast. Si wewe ndo angalia change yangu wewe. Wewe madam wewe. Na hapa. Baba. Kote customer tungoje mama ntilie hapa let change tume. Nafikiri mama. Tena ongeze maji ndani huko. Eh, naongeza maji ya kunywa ndani. Amsharudi. Ndoko sasa nataka customer ni chapati ngapi dasa? 5. 5. Kwa nini sana kuna kitu? Wewe nipe change madam. Nipe change yangu. Hai? Mbona kuna kitu? Nimekupea pesa ngapi mimi hapa wewe? Tena ya Kenya. Utaniambia chapati zangu zimeenda wapi? Hai. Nimeacha tu ngapi hapa? Babangu. Mbona huyu madam anasikia? Angalia sasa hivi mimi na ongea na mama, ongea na mama. Mimi ni tena. Chapati za nigu. Talipia senti yangu kama nishinda. Chapati ngapi? Chapati kuna nini? Unajua na gari serikali wewe hapa. Angalia kofia. Naongea na kamanda. Naomba change. Serious. Naomba change yangu. Naomba change sasa hivi. Jamani, mbona chapati zimefanya miguu? Please support our YouTube channel, Rasclads. Watch, share, like, and subscribe. Una subscribe. Aha, hiyo sasa.